kama wachezaji wa Simba siku ya kesho wanaenda uwanjani wana turn up kwamba Tebas kama vile alivyosema siku ile kwamba mimi nataka niwafunge Young Africans, hiyo ability ya kuwafunga Yanga Tebas sio kama hana, anayo because he's a good striker. Sasa namna gani ambavyo ataenda uwanjani yuko utilize zile nafasi, sababu najua nafasi utapata, namna gani atazitumia zile nafasi, namna gani hawa sijui kina Debrah Fernandez Mavambo watatifuana kwenye zile battles pale katikati, namna gani huku nyuma sijui kina Chemalon Fondo watabato na kina Prince Mpomele Dube. Well, kwangu mimi naamini kabisa Simba wa sasa hivi sio Simba wa zamani. Ndio maana hata Young Africans mashabiki wao sasa hivi wanatahadhari kwa sababu wanajua hawapo tena comfortable kucheza na Simba. So Simba kimfunga Yanga kwangu kesho au atakitoa sare, nitaona ni matokeo ambayo yamestahili kabisa kwenye mchezo wa soka. Ukiangalia Simba wao kitu kikubwa wanapambana, hata kimsikia mediali hatutaki kufungwa mara ya 4. Wanataka kupambana hiyo aibu. Sasa hivi wakute. Je, wewe ukimtazama kocha Fadru season yake ya kwanza kwa muda aliyokaa na hapa Brain amekuuliza kuhusiana na kikosi chake. Simba ipo tayari kupambana na Yanga na kuondoka na matokeo ushindi. Mimi jana nilikuwa nawasikiliza, msikia hata mediali anaelewa. Mchana hapa mashabiki wamesema bora wapoteze ubingwa, lakini sio kufungwa na Yanga. Sio kufungwa na mara ya 4. Hakuna notion mbaya wanasimba wanakwenda nayo kwenye game dhidi ya Young Africans kama hii dhana ambayo wamejibebesha, kwa sababu hiyo wamejibebesha hii dhana ambayo wamejibebesha kwamba hatutaki tufungwe na Young Africans kwa mara ya 4 mfululizo. What if mkifungwa mtafanyaje? Mtapigana, mtafukuza kocha, mtapiga wachezaji. Ni mitandaoni anasema nini? Ni kitu ambacho kwanza ni kitu ambacho ni mimi nichukulie hizi ni kauli za mashabiki, lakini kwa mashabiki huku napo huwa naamini tunao mashabiki wa aina. Lakini Pasco ukisema ni kauli za mashabiki, kama unamsikia Amediali anaendelea kuhubiri haiwezekani tupoteze mara ya 4 mfululizo, huyo ni part of the team, huyo ni kiongozi. Ibra hata kiongozi anaweza akazungumza kauli za kishabiki. Sijui unanielewa? Lakini akizungumza kiongozi kuna tofauti na akizungumza mshabiki. Sasa hapo ndo upotoshaji unapoanza. Sio upotoshaji, ile ni imani. Ile ni imani yao kwamba this time around tunaenda kucheza, sio garanti. Sisi ndio wenyeji, sio garanti. Nimeuliza swali hapa. Tunamtofautisha vipi yani Amediali na ushabiki na kuwepo kwenye management? Nimeuliza swali hapa kwamba wanasema kwamba hatutaki tufungwe na Yanga kwa mara ya 4 mfululizo. What if ukifungwa kwa mara ya 4 utapigana? Utapiga wachezaji, utafukuza kocha. Kwa hiyo mimi nibaki na mambo haya kwamba hizo ni kauli za mashabiki na viongozi. Nisikilize kwanza basi nimalize. Hizi ni kauli za mashabiki ambazo wameshaji yani ndio kwenye kila eneo. Inawezekana Fadlu hawezi kuja akasema kesho mimi nashinda. Lakini anapokuwa kwenye dressing room tunaamini anazungumza kwenye njia za ushindi positive. Fadlu kama Lionel na Teba. Ainukuliwa kwamba bwana hawa mimi nitawaweka. Ndio ile ni hizo. Ndio. Maana yake tunachozungumza kwamba hakuna mtu ambaye anajiandaa kwenda kupoteza kesho. It means maandalizi yanayofanywa na viongozi, si ndio? Wanavoliendea jambo. Leo tulikuwa na mtu mmoja akawa anasema bwana hii mechi Simba hawajajiandaa kwa ajili ya football tu. Wamefanya mambo mengi sana ya nje ya uwanja. Kwa sababu wanachokitafuta ndio hicho ambacho Pasco anasema kwamba ni hiyo heshima. Wamefanya vitu vingi mno kwa kisha kwamba hii mechi wana japo Ibra unajua kwa upande wangu nikijibu ile swali kwamba Simba wako tayari kucheza na Yanga. Kwangu mimi naamini Simba sasa hivi yuko tayari kucheza na Yanga. Kwa sababu sio kucheza, yani kubato na Yanga. Kuna kuchukua alama 3 uwanjani. Simba yuko tayari kwa sababu zifuatazo. Simba wa msimu uliopita alipigwa gap kubwa sana na Yanga kwenye quality ya uwanjani. Ulikuwa ukiangalia Simba anapoenda uwanjani na Yanga anapoenda uwanjani, yani hata kwa picha tu ya kawaida ya kikosi, unasema Yanga hapa anachukua alama 3. No matter what Simba atakachokifanya, Young Africans atachukua alama 3. Tuliona matokeo. Game ya kwanza 5, game ya pili goli 2. Ilivyokuja game hii ya Ngao za Jamii sasa hivi, game ikaanza kurudi kwenye balance kwa sababu moja. Simba sasa hivi as a team tukizungumza kile kikosi chote kwa pamoja, yani kuanzia goalkeeper mpaka mshambuliaji, yawezekana sio imara sana kwa sababu hawajakaa kwa muda mrefu, bado kuna vitu havija click. Lakini ukizungumza mchezaji mmoja mmoja individually, Simba zaidi kuliko Young Africans. Young Africans wanakuja kwenye huu mchezo wakiwa wana ile capacity kwamba sisi ni Young Africans, we have that quality, tuna uwezo wa kumfunga Simba Sports Club. Simba anaingia kwenye huu mchezo kama underdog, lakini mentality wise Simba amekuwa trained vizuri zaidi kuelekea kwenye huu mchezo. So kama wachezaji wa Simba siku ya kesho wanaenda uwanjani wana turn up kwamba Tebas kama vile alivyosema siku ile kwamba mimi nataka niwafunge Young Africans. Hiyo ability ya kuwafunga Yanga Tebas sio kama hana, anayo because he's a good striker. Sasa namna gani ambavyo ataenda uwanjani yuko utilize zile nafasi, sababu najua nafasi utapata. Namna gani atazitumia zile nafasi, namna gani hawa sijui kina Debrah Fernandez Mavambo watatifuana kwenye zile battles pale katikati, namna gani huko nyuma sijui kina Chemalon Fondo watabato na kina Prince Mpomele Dube. Well, kwangu mimi naamini kabisa Simba wa sasa hivi sio Simba wa zamani. Ndio maana hata Young Africans mashabiki wao sasa hivi yes wanatahadhari kwa sababu wanajua hawapati na comfortable kucheza na Simba. So Simba kimfunga Yanga kwangu kesho au watakitoa sare, nitaona ni matokeo ambayo yamestahili kabisa kwenye mchezo wa soka.